Katika msururu wa matukio ya Jumapili, kinara wa ODM Raila Odinga kizuru kaunti ya Narok. Swala kuu limekuwa mikakati ya kutafuta uungwaji mkono wa mchakato wa BBI. Bila ya kusita, Odinga na kikosi chake wakatua eneo la Narok kwa vishindo. Katika kile kinachoonekana kama kunadhifisha ziara aliyofanya awali naibu wa rais William Ruto eneo hilo, kinara wa ODM Raila Odinga na kikosi chake wamepigia upato mchakato wa BBI, wakifutilia mbali kauli za naibu wa rais William Ruto alipokuwa eneo hilo. Sasa amesahau yale ambayo aliahidi vijana, anawaambia hawa tu mtu mdogo, mtu wa chini, mama mboga, mtu wa mkokoteni, ati wilbaro. Sasa, wheelbarrow ni kazi ya kisasa. Kazi ya kisasa. Tutakuja kupatiwa wheelbarrow hapa. Tunataka kazi kwa vijana. Tunataka kuona vijana kwa uongozi. Si ni hivyo? Jana nimesikia ukisema unafuata kila kitu rais anasema. Kwanza tunataka ujitokeze useme ya kwamba BBI inatosha kwa sababu rais ako nyuma ya BBI. Kama hutaki kusema hivyo, basi wewe ng'atuka, ujiuzulu, utoke ndani ya serikali, ukae huko opposition, watu wamenyane, ana kwa nini, kwa ana. Mambo ya will itumiki yai imepita marufuku huko na ILO. Na hao hapa Kenya wanaturudisha kule nyuma na sarakazi ndio waibe. Mutakubali kudanganywa. Kwa mara nyingine tena, Odinga akitumia fursa hiyo kujitenga na mvutano ulioko kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Sasa Uhuru amesema wewe huwezi kukaa kwa serikali. Leo unasema sisi tumefanya hii, ukenda Narok tumejenga hii, jenga hii, pande nyingine unapinga serikali. Ati Raila ndiye ameleta mambo mbaya katika serikali. Raila hapana yuko ndani ya serikali. Raila yuko ndani ya serikali, kazi imeshinda, ama sivyo? Tayari ziara ya Odinga eneo la Narok ikiweka mikakati katika kutoa msukumo wa kaunti hiyo kukubali na kuidhinisha mchakato wa BBI. BBI! BBI! Awali Odinga alihudhuria ibada ya kanisa eneo hilo na kujumuika na waumini katika kurai uungwaji mkono wa BBI. Kadhalika, mikakati ya Odinga ikionekana kulenga viongozi wa jamii Jumapili ya leo, akifanya mkutano na viongozi wa jamii ya Umasai. Ziara yake Odinga katika eneo la Narok ni mojawapo ya mikakati aliyoweka kupigia debe mchakato wa BBI. Chris Sambu, Mwale wa Kak, Wikendi.